Aita mtazamaji wangu, Gen Z wamekaidi wanakusema kwamba maandamano yataendelea leo hii licha ya Rais Ruto kusalimu amri. Karibu kwenye taarifa zetu za Iran Media, nakumbuka kusubscribe. Siku ya Alhamisi Juni tarehe 27, magazeti ya hapa nchini yanaripoti kuhusu hatua ya hivi punde ya serikali kupunguza uharakati wa kisiasa dhidi ya mswada wa fedha mwaka 2024. Imedhibitishwa pia na gazeti moja kwamba huduma ya kitaifa ya ujasusi ya NIC ilijitahidi kuishauri serikali dhidi ya kupitisha mswada wa fedha uliolaaniwa, lakini yote iliambulia patupu. Gazeti la Daily Nation liliangazia uingiliaji kati uliofeli wa shirika la kijasusi la kiraia la nchi hiyo kuzuia maandamano ya kupinga mswada wa fedha ambayo yalifikia kiwango kikubwa mnamo Jumanne Juni tarehe 25. Inasemekana kwamba NIC ilizungumza na rais kuhusu swala hilo na kumtaka afikirie upya mswada huo na kuangazia wasiwasi wa Wakenya. Watu wenye msimamo mkali katika duru ya rais, hata hivyo, wangepiga kura chini ya ushauri wa NIC. Mswada huo ulipitia mchakato wa kutunga sheria na hivyo ulikuwa unasubiri rais kupitisha. Alitangaza kuondoa mswada huo siku ya Jumatano, siku moja baada ya maandamano hayo, akieleza kuwa amewashirikisha washikadau wote wanaohusika katika kuelekea mbele. Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu, nitakuwa nakupa updates zingine zaidi kote nchini kuhusiana na maandamano ambayo Gen Z walisema watakuwa wanaendeleza leo hii katika kaunti mbalimbali, aswa baada ya siku ya hapo majuzi kufanya maandamano hadi kuelekea kule Parliament of Kenya.